mekuja. Ah. Manake nyinyi watu wakubwa. Naomba bwana nishauri bwana namna ya kutafuta hela. Sasa kitu kimoja, nyinyi watu ambao mliotoka mjini nyie, asilimia kubwa mko nene mama sana, wale watoto wa mama sana legelege. Topo yani. Sasa nikikupa kazi ngumu utaziweza? Ndeweza. Manake hela sina, nitaweza tu. Nishauri kukubeba zege. Hizo ndo kazi zetu. Wow, shwari. Kama kawa. Echu. Yeah. Vipi. Wewe unakuja kipole pole sana nani? Mwanangu hapa. Wewe leo kina namna gani? Mwanangu hapa anatafuta maisha yake. Yale amekupiga chini na maanisha ya kwamba ulikuwa kwenye mechi gani, kwenye mpira, ongea shortcut mwanangu. Baba. Wewe ndio unaelewa kwa sababu wewe ni mlezi sana. Anajua hapa. Sawa, haina ubaya mwanangu. Sasa kama mnahitaji maisha, nahitaji watu wa kazi, hasa watu wa kazi, sio watu ambao wako nene mama kama nyanya. Unajua nyanya ni topontopo kama masaro. Sisi hatuna maisha. Yaani hivi ninavyokuambia hatuna maisha. Huu chalimu leo unaelewa huu? Hapo ndio. Sasa kuna kazi fulani vinataka ni wapi? Mimi kazi zangu huwa napiga gaga na nini? Ngoba, unielewa? Napiga loba. Napiga loba. Kama mnazeje hizo kazi fresh. Ila kitu moja kwanza aisema mama. Hivi loba unapiga loba. Mate bado mimi sijaelewa. Wewe unataka hela? Unataka hela au unataka hela? Loba tunapima mkaa. Sio baba swala kupiga mkaa. Hali na maanisha kwamba sikilizeni. Hapa ni kijijini. Usipotumia akili utalala na njia kila siku. Nimeelewa? Huko hakuna mishemishi ya biashara, hakuna ishu yoyote yani. Huko ishu ni ndogo ndogo tu, nalima nini? Unapasua mawe. Ila mimi harakati zangu za kupata ile haraka haraka unakuta na mtu pale unapiga ngeta alafu unamnyang'anya maokoto kama wote unamnyang'anya mavumba kama yote. Basi leo tusogee sana. Nimeelewa? Maana mimi kuongea hapo hao wanokuwa katokea hapo tukatia kwenye kituo cha polisi. Sasa mimi nataka niwatie kwenye interview. Jinsi ya kunyaka ile ama ya kukaba hiyo. Sawa? Kwa hiyo mimi niko tayari. Uko tayari? Uko tayari au suka? Niko tayari. So nakaa kilele mama wewe changamka chalii. So yani ukiwa kimele mama hapa kijijini hapo watu watakuoa. Sasa kama hivyo sisi tutapigana sana hapa. Hamna cha kupigana. Sasa kila mtu ayeuke. Huyu apite kushoto, huyu apite mashariki, sawa? Tutaonana mbele ya safari. Ndio interview imeanza hivi. Poa babu. Bwana. Pita hivi na mimi tutaonana mbele ya safari. Interview ndio ishaanza hivi. Haina noma. Interview kidogo. Mahela ni apate hayo. Baba kama ni mahali hapo. Ni interview. Sio ndio jamaa mwingine ile. Si interview. Ndio tu kuna interview kidogo. Tu. Ole shishi vipi? Ndio. Kama za kuna brother ni. Ndio interview. Ndio. Wewe ndio umekuja kutumundisha kazi ya hivi. Hebu ondoka. Kweli wauni sio hata ondoka. Then nimeenda kwa jamani katafuta hela. Lakini kilichonikuta. Ah! Ni jamaa. Basi. Ni jamaa kaniambia kabisa ana mchongo, kumbe mchongo yeye ndio ule wa kabana. Oa. Kama kawa. Yaani mwanangu hapa sielewi yani. Nimeona kama vile umwaka yani sijui mkosi kwangu yani hata sielewi. Vipi kuna shida? Sio kuna shida mwanangu, wewe uone nimekuja hapa viatu nimeacha huko. Eti mwanangu tunaonyeshwa kazi gani sasa, mazingira gani kama yale? Eti mtu anataka kutuonesha mchongo rafiki yangu afu mazingira yenyewe ndo kama hivi. Sasa hapo ndo amefanya kitu gani?
Mwanangu mimi mwenyewe mwanangu jana kilichonikuta hapa. Ti jamaa mwanangu namkuta amejibanza uchochoroni la kichango asinipige roba kwa sababu gani? Yaani hapa ninapokuambia mwanangu simu kachukua kila kitu kachukua. Pia nakwambiaje? Wakusheki. Yaani wakusheki. Mtakutana naye tu. Ah, yule jamaa sio hata mstaarabu mwanangu. Yaani jamaa jana tumeenda kabisa anatuambia kabisa na hapa mchongo, mchongo wenyewe ndio ule wa kabana. Kwa najiuliza mwanangu, sije kutembea peku kama hivi mwanangu. Eti katupa viatu. Kachupa hata vile visimu vyangu vyote kabeba mwanangu. Hata mimi nitaishi vipi hapa kijijini? Mimi mwanangu kachukua kibegi, nilikuwa kina hela zangu mure. Kachukua kofia. Zote kachukua mwanangu. Yaani sasa hivi hapa nipo sina hata shilingi 10. Nikachukua kibegi chenye hela. Sasa kumbe na ulikuwa na hela. Sasa ulikuwa unataka kutafuta kazi ya nini wakati una hela? Mimi mwanangu hapa hata mia sina. Hata 10. Kumbe kuna buku mwanangu mule mwanangu. Ah. Kama unajengesha kaagiza. Yaani wewe afika hapo unaenda kuomba kazi. Kumbe una hela. Ah. Ah wewe bwana. Ura. Mwanangu na wewe mkono wako unaweza kumkaba. Ura. Ama nini basi? Ah, sema brother na wewe tushaanza kukuogopa. Unazingua mwanangu na wewe mwanangu. Kama ndio hivyo mwanangu akisema unazingua mwanangu. Unazingua nini bablai? Sasa ndo mazingira gani kama yale na wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Soma sole tu ya kukaa kizembezemu, kikaa kizembezemu na kosa ile hapa mjini. Sasa mwanangu ndo unatufanyia kama vipi? Mwanangu jana tu tumekuja wako. Tunakwambia kabisa mwanangu. Naomba mchongo. Ukatuambia kabisa mchongo. Sasa mwanangu tunakutana tena kabisa mwanangu natupiga roba sisi mwanangu. Hiyo kweli nani? Kwanza umenidhalilisha yani ninapokuambia. Hata demu wangu kanikimbia alipoona natembea. Chukua kibegi changu unachukua kofia yangu sasa inahusu nini wakati tumepanga kabisa mchongo? Unajua unapoingia kwa wauni yani lazima ufundishwe interview majaribio ili uweze kuingia mzigoni. Hauwezi ukakaa kiboya boya tu yani. Sasa mwendo unatukaba sisi. Yaani sisi tunatufundisha kazi alafu unaanza na sisi kutukaba. Kwanza nyewe mshawahi kuvutaga taganja ganja kidogo mkazindua kwanza akili ubongo kafetuka kidogo. Mwanangu kama bangi sisi shavuta sana unajua. Ushavuta nini bwana umetoka zenu huko mjini huko mlikuwa ni maswala tu ya kukake kiborerebore sikilizeni. Unajua mwanangu sasa hivi anavyokuangalia mwanangu nakutamani unajua wewe. Nakutamani sana unajua. Yale yalikuwa ni majaribio tu vitu vyenu hivi hapa. Umeelewa eh? Sawa mwanangu. Sasa mwingine umemkaa kizembe. Umemletea simu zangu. Ya kwangu piko wapi? Ya kwangu utavipata tu sio na shaka. Vitu vingine mkiwa kwenye vichochoro chochoro msikae henya henya. Wewe unaweza kaa kibaka alafu ukakabwa vile vile. Sasa mwanangu hapo nimekuelewa. Sasa viatu ninavyomeweka wapi? Viatu. Wewe utaenda kuviuza tupate hela nani? Hela kidogo ya kushtua. Na wewe nawe bwana bora ungeuza hata simu la changu. Sasa unauza viatu mimi nitatokaje hapa? Sasa nipe hivyo kwa kwako. Haiwezekani. Haya ni majaribio. Kwanza kwenye nani yetu kwenye group letu lazima uwe na mchango kidogo. Umechangia kidogo na maanisha kuna washikaji wengine watakuja hapa maskani yani eh? Ginja ginja kivyo. Ah, wewe bwana brother na wewe una maisha. Oya mwanangu wewe. Basi jioni tumbaye. Au na yeye bwana una maisha. Tembea bwana wewe mwanangu unazingua. Tembea bwana ana maisha huyo. Anazingua huyo. Wa basi mwanangu fanya mpango basi mwanangu anga tupata hata kidogo mambo. Mwanangu era mwanangu baada ya kidogo mwanangu. Mimi mwenyewe hapa sielewi yani. Poa. Sasa.